si kuna kitu kitafanyika. Kwa hivyo naombea, nataka washirika wa kanisa hili, si wa kuruburu, nitawaombea sana. Amen. Ya, ninyi ninawaombeaga kila wakati. Nataka washirika wa kanisa hili waruhusu mchungaji. Amen. Siliambia wananikoja. Bwana atukuzwe. Hata nisipohubiri zaidi. Mwani. Siliona. Ulikuwa unanikoja. Unasikia hata baba yetu alikuwa amenigoja. Hebu simama baba Jerry. Kuja hapa. Baba Jerry ni mimi niliombea. Mimi nilimpigia na nikamwambia akaokoka. Hapa hapa ndio nilimuombea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaposikia alikuwa ananikafuta, anajua nahitaji maombi ya dini. Tuende leo baba. Kwa hivyo ni wote waongoza wakuje pale mbele. Maana hawezi wakatosea hapa wote. Amen. Na niwaambie kitu moja, kama hauko na kazi, uamini utapata kazi kwa ziada. Kama kuna jambo lilikuwa limekulemea, uamini kuanzia leo kuna kitu Mungu anajanga. Umesikia Peter amesema nini? Bwana atukuzwe. Nilimwombea kazi yenye maana. Sio kazi ya kutafutilia, kazi yenye maana. Yes, kama maisha yako umekuwa na wakati mgumu sana. Unajua tunaweza kukuona uko kazi. Unaweza kukuona uko kazi. Lakini ile kazi unafanya hata pasa keke. Unaweza kuwa bila kuradisha kama haijawekwa huko. Praise the name of the Lord. Amen. Kwa hivyo mimi si papasi yule Mungu tunaombaga. Praise the name of the Lord. Bwana anatenda vizuri. Yes, karibuni. Simame nyuma ya wao. Yes. Sitaomba ombi ndefu, lakini naomba ombi na imani. Bwana atukuzwe. Joseph, nisomee tu Waibrania 11:6. Nataka msikize ujumbe wangu, sawa? Waibrania ngapi? Mstari wa sita. Hiyo ndio tunataka tusome. Waibrania 11:6 inasema nini? Inasema hivi. Nipatie kifungo sana. Lakini pasipo imani tunaelewana. Kile tunaoleta hapa ni imani. Amen. Ni imani. Mchungaji, mimi sifanyagi miracle. Kile huwa ninasema, ninaomba ni vile Eli alisema na Mungu akujalie kile ambacho hau. Kwa hivyo inasema alitoka akikugaruza tumbo na alikuwa tata mama mzee. Akikugaruza tumbo. Baada ya nabii, mtumishi wa Bwana ametabii. Kwa hivyo inasemaga wale waliokuwa hivyo walipatana na yeye akikuta tumbo akicheka. Na kwa hivyo inasema the same life. Inasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Hata mkitokea hapa. Halo. Hata mkisimama hapa. Bali inasema lakini pasipo kuwa na imani ni vigumu kumpendeza Bwana. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini. Kwamba yeye yupo. Na mmeendea Mungu, hii ni madhabahu ya Bwana. Bwana atukuzwe. Na mmekuja kwa sababu mnaamini Mungu anaweza hiyo shida uko nayo. Amen. Na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Yakobo huwapa zawadi, thawabu ni zawadi. Wale wamtafutao, mmekuja kutafuta Mungu. Thawabu ni kwamba ni gift. Ni zawadi. Unaona vile mambo kwa hivyo imetokea hapa. Kando na kile unataka Bwana akufanyie.
kando na kile unataka Mungu akufanyie, kuna kitu kingine atakupea ambacho haukuomba. Wabajalizi tu kama nalielewa. Kuamini tu. Ati mimi nataka Mungu nibariki na kazi. Sio kazi tu atakubariki. Atakubariki mpaka na kuenjoy hiyo kazi. Sio ndoa tu atabariki. Atabariki na kuongeza madoito mengine. Sijui kama unanielewa. Sio watoto tu atabariki, hata wewe mwenyewe atabariki. Bwana atukuzwe. Kwa sababu unamwendea ukiwa na imani. Bwana atukuzwe. Na ukisoma Waebrania hiyo tu 11:13 inasema na walio tutangulia wote walikufa kwa imani pasipo kutimiziwa kile waliahidi. Na Biblia inasema maana waliona wengine wakibarikiwa kwa baraka, lakini kwa sababu imani yao haiko na matendo walikufa bado wakiwa na imani. Baba jeni ni baba sana. Siku moja utuwate paru wewe mzee wa imani. Na ujajenga ghorofa pale. Au ujafanya nini? Kwa sababu ya kujidharau na kuona kana kwamba umeisha. Ibrahimu aliambiwa na miaka 75. Na ujafikisha. Aliambiwa ndani yako. Ndani? Halo? Ibrahimu aliambiwa na ndani? Nitajifanyia taifa? Siuseme na ndani yangu Mungu atafanya utajiri mkubwa. Yes, sasa usema kutoka ndani yangu. Bwana ataniinua miongoni mwa familia zetu. Bwana ataniondolea kicheko. Bwana ataniondolea aibu. Bwana atanipunguza machozi. Maana ndani yangu kuna utajiri mwingi. Praise the name of the Lord. Sasa mimi nataka kuomba hiyo ametabiri na umetabiri itokee ikiwa inalia. Sasa hiyo mikono yako. Na kushukuru Baba wa mbinguni katika jina la Yesu. Wewe ni mwaminifu na hakuna Mungu kama wewe. I'm just your vessel. Jehova umenileta katika madhabahu haya. Na nyenyekea miguuni mwako. Kwa ushuhuda ambao umetolewa na nyumba ya Pita. Kile ambacho tuliomba Bwana ulitenda. Na hakika tuliomba sirini lakini umefanya wazi. Wakati alipokuwa kigraduate, alikuja kwangu Jehova Mungu na akaniambia angelitaka nimuombe mwenyewe. Ili Bwana wa mabwana akitoka tu pale asije akasumbuka. Na nyenyekea kukupa utukufu wote na sifa kwa kile ambacho umewafanyia. Jehova pokea sifa na utukufu. Sasa kuna wengine wametokea mahali hapa mbele. Ni kwa sababu wako na kiu na njaa ya neno la Mungu. Wana mahitaji hata hawezi wakayanena. Lakini wamekubali sauti yangu kama mtumishi wangu. Ya kwamba nikiwaekea mikono, Jehova kuna milango itafunguka. Kuna njia unafungua. Kuna utajiri wa kiroho na wa kifedha unaenda kuwainua. Kuna milango ilifungika kutokana na mahali walizaliwa, kutokana na ukoo wametoka. Lakini hizo milango zinaenda kufunguka leo katika jina la Yesu. Ninanena efadha, chochote kilinenwa kinyume na wapendwa hao ambapo niposa waishi maisha ya kurudirudi nyuma, maisha ya kung'ang'ana na kutarajia kila mwezi, inafika na wanatarajia na hakuna chochote. Ninataka kutangaza mwezi huu wa 9 ni mwezi wao wa kutana, ni mwezi wao wa kupokea, ni mwezi wao wa kuinuliwa, ni mwezi wa kuondolea hofu, ni mwezi wa kubadilisha kazi zao na kuwapatia kazi ziko na heshima, kazi ziko na malipo mazuri, maisha iliyo na heshima, maisha ambayo sio aibu, maisha ambayo sio kicheko. Ni wakati wao walio wagonjwa miongoni mwao wapokee divine healing katika jina la Yesu. Yoyote mgonjwa pokea uponyaji. Yoyote kuna jamii umewakilisha hapa na ni wagonjwa,
na wapokee uponyaji katika jina la Yesu. Yoyote amewakilisha nyumba yao kwa sababu ya hitaji fulani, sasa kubali Jehova Mungu ametimiza katika jina la Yesu. Na upokee muujiza wako, pokea kwa imani yako, pokea kwa kumwamini Mungu. Si lazima nikuangushe, but this is a prayer of faith. Ya kwamba pokea. Bwana amesikia kilio chako. Bwana ameona masumbuko yako. Bwana ameona mateso na kusumbuka kwako. Jamii yako ibarikiwe. Mungu abariki uzao wa tumbo lako. Wewe ambao unazaa, shika tumbo lako. Shika tumbo lako wewe mama ulioko hapa mbele. Wewe ambao umebarikiwa na watoto, ama unatarajia Mungu akubariki na watoto, wekelea mikono yako kwa tumbo yote miwili katika jina la Yesu. Hata kama umebarikiwa na watoto na hauzai tena, lakini shikilia tumbo lako, maana kuna watoto walitoka katika ile tumbo. Pray in the name of the Lord. Pray in the name of the Lord. Yes, kuna watoto walitoka katika tumbo hili na wanahitaji Bwana awakumbuke. Wengine wamezunguka na kazi, wengine hawana maisha mazuri, lakini wakati watu wanakuona uko sawa, lakini kupitia watoto wale kuna shida. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninabariki hilo tu ambalo limeshikwa na huyo dada. Nimebariki na watoto wametoka katika hiyo tumbo. Wengine ni wakubwa na wengine ni wachanga. Neno lako linasema na utabariki uzao wa tumbo letu. Na kwa hivyo ninasimama katika jina la Yesu. Ukabariki tumbo, uzao wa tumbo la wamama hao katika jina la Yesu. Watoto wao katika Psalms 112 unasema watakuwa watu wa haja na wenye sifa nzuri katika dunia hii. Ninatangazia uzao wa tumbo hili ukawa na sifa nzuri katika ulimwengu huu katika jina la Yesu. Kiwa wewe ni mzee, shikilia weka mikono yako juu ya kichwa chako. Ninanena baraka juu ya watoto wa mzee huyu katika jina la Yesu, ya kwamba kutoka leo watoto wake watakuwa wa baraka na watu wa muhimu dunia hii katika jina la Yesu. Wewe roho ya ufukara, wewe roho ya umasikini, maana chochote Mungu aliumba kina masikio, ninakemea nguvu zako, ninaangusha ufalme wako, ninabomoa madhabahu haya katika jina la Yesu. Huyu ndugu, huyu dada hata sumbuka tena, hata cheko tena, hata kuwa kicheko. Na kutoka leo nimenena amebarikiwa, na ninapomsalimia ndani yake, ndani yake kutoka kwake jidhihirishe. Na maana Mungu ataniita hapa wakiwa na shukurani, sitagawana utukufu nao, utukufu na sifa zitakuwa in Jesus name. Amen. I bless you in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. I bless you to be sure katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kwamba tuko hii imebarikiwa, uzao wake imebarikiwa, kazi ya mikono yako imebarikiwa. Jesus, Mungu akubariki katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na uzao wa tuko hii ubarikiwa, kazi ya mikono hii imebarikiwa in Jesus. Mungu akubariki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na kile ambacho nilitamani nikuje ili Bwana akufanyie, naomba Mungu akutendee pasipo kung'ang'ana. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Baba wa mbinguni akubariki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na usipae kuja ama utaki watoto wakubarikiwa, endelea tu hivi na uzao wa tumbo hili ukabarikiwa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu in Jesus name. Baba, ninakushukuru kwa dada huyu, ukabarikiwe katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo ulitamani Bwana kufanya na uzao wa tumbo hili, Jehova Mungu akubariki.
In Jesus' name. In Jesus' name. Baba wa mbinguni akakubariki. Kila ulitamani au utanitambua kama mtumishi wa Bwana. Jehova Mungu akutendee. Katika jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Kazi ya mikono hii ikabaki. In Jesus' name. Joshua Mungu akubariki. Ukuchagua hili kanisa lako na ukachukua watu. Kile ulikuwa unatamani Baba amesikia na ametimiza katika jina la Yesu. Mikono hii kabarikiwe na kazi ya mikono yako ikabarikiwe. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Baba yetu Mungu akakubariki mtumishi wa Bwana na kile ambacho kimesumbua moyo wako kwa Bwana. Bwana amesikia na sasa pokea ushindi, pokea baraka zake katika jina la Yesu. Na uzao tumbo lako ukabarikiwe. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Baba akakubariki na roho yetu. Mikono hii ikabarikiwe. Kinywa hiki kikabarikiwe. Na Jehova Mungu akakubariki katika masomo na katika shughuli zako za kila siku. Naomba Mungu akakutende ukue ukipendeka kwa wanadamu na ukipendeka kwa Mungu. Na Mungu mama ameweka huduma kubwa juu ya maisha yako. Jehova akajidhihirisha na akakupa nguvu ya kusinda uchezi usichana wako. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bwana akakubariki dada yetu. Akakupa nguvu za kushinda usichana wako. Na kibali na kazi ambayo Bwana amekupa kwa nyumba yako. Akupatie ujasiri. Na mwisho wako ukawa mzuri kuliko mwanzo. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Baba akakubariki. Japokuwa mwanzo ulikuwa mdogo, Bwana akabariki usichana wako. Akabariki maisha yako na akaonekana maisha yako. In the way. Amen. Umekuwekea mkono. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. By the way, wewe msichana, sindio? Yeah, I'm right. Amen. Ndugu yangu Mungu akubariki. Anaendea mawazo hii Bwana akaingilia. Alikuumba akiwa na kusudi jema. Na nena divine operation ya Roho Mtakatifu. Viungoni mwako, mawazoni mwako, kwa damu na viungo zote za mwili wako. Receive your liberty. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Baba wa mbinguni akakubariki na leo. Akakueleze kwa utukufu wa jina lako. That lucky. Na utukufu wa Bwana ukaa pamoja nawe. Na uzao wa tumbo hili likabariki. Watoto waliotoka mahali hapa na watatoka wawe wa baraka. Vile neno la Mungu linasema watakuwa wa muhimu ulimwengu huu. Ikafanyike hivyo katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba akubariki kwa utukufu wa jina lako. Chochote ulitamani Bwana akonacho, ukakipokee kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Mikono hii yako ikabariki. Chochote kilikuwa kinatamani kuguza ukaguze katika jina la Yesu. Uzao wa tumbo hili lako ukabarikiwa kuanzia leo katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Dada yangu mtumishi Bwana akakubariki. Bwana Mungu ameweka utumishi na kazi katika maisha yako. Bwana akakuinua miongoni mwa wengi, akakuheshimisha, akakufanya hata nyota yako ikang'aa kwa utukufu wa jina. Na kwa sababu utainuka, usije ukasahau mahali Bwana amekutoa. Maana Bwana atakuinua kwa njia kubwa na hata kimataifa. Lakini ombi langu, maana Mungu atakuinua, usikubali usahau na Mungu maisha yako yote. Jehova Mungu akubariki. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Wewe ni mama. Baba ninabariki uzao wa tumbo hili. Ukalibariki ukamwinue. Ukamzidishie. Chochote hakikuwa kina. Bwana sasa kitaweza kuwa in Jesus. Amen. Nakushukuru kwa mtumishi wako. Wewe ishie milele, naomba ukambariki. Familia mipaka yake Bwana. Mtoto wake wakabarikiwa. Maisha yake ikabarikiwa. Ndoa yake ikabarikiwa. Na chochote alihitaji akakipokea. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
auzao watu wangu ukaibariki, watoke vijana na wasichana wa Bwana nchini. Na kushukuru Mungu. Na kushukuru Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu kwa sababu ya mtumishi huyu wako mama ambaye kwa ujana wake mfalme amejitolea kukupatia kazi katika nyumba yako. Mbeoka wake ukambariki. Ile alihitaji kwa sababu ya kuweka nyumba ya Mungu mbele, Bwana ukamtimizie. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na tumbo uzao tumbo hili ukabarikiwe. Kazi ya mikono yako ikanguje nchini. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Baba, ninakushukuru kwa ndugu huyu kumtenganisha na vijana wengine, akachagua nyumba ya Mungu kuwa kimbilio lake, akakufanya kimbilio lake. Ninamweka wakfu mikononi mwako, ukaweza kumbariki na kumhudumisha katika nyumba hii. Zile roho huvuta mtu nyuma na kumwondoa katika nyumba ya Mungu na kuja kinyume nazo katika jina la Yesu. Mudumisha katika ufalme wa Mungu. Na kwa sababu ya kuamini amri ya saba, naomba ukamueleze, naomba ukambariki na kazi ambayo ni ya heshima na kazi nzuri. Kwa sababu ya ile kazi anafanya nyumbani mwako, nimeinua kuwa dhabihu ambalo ninameinua mbele zako, nikakubariki mbele zako. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. God bless you. Hallelujah. Amen. Amen. Naona masaa imeenda sana. Naogopa.
Haleluya. Siuri anashukuru kwa sababu ya chakula akuje kwanza ashukuru nimalize na maombi. Ako wapi? Akuje, akuje, akuje atumalizie. Atuombe. Naogopa.
Unajua watu walizatangaza mwana anajua hiko. Hapa tutakula. Bwana asifiwe. Haleluya. Siuri anashukuru kwa sababu ya chakula akuje kwanza ashukuru nimalize na maombi. Ako wapi? Akuje atumalizie. Atuombe. Akuje atumalizie. Atuombe.
Yule anashukuru kwa sababu ya chakula akuje kwanza ashukuru nimalize na maombi. Ako wapi? Akuje atumalizie. Atuombe. Naomba. Ndio kwetu walinatangaza maana
nikwambie. Hii tulikuwa tumeongelea jana lakini Bwana asifiwe. Haleluya. Siuri anashukuru kwa sababu ya chakula akuje kuanza shukuru nimalize na maombi. Ako wapi? Bwana asifiwe.